Kwaresma ni safari ya kipindi cha siku 40 ambapo siku hizo 40 Wakristo huzitumia katika kutafakari, kusali na toba kuelekea maandalizi ya kufufuka na Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana unasema hakuna Pasaka pasipokuwepo Kwaresma. Kwaresma ni safari ambayo ya siku 40 ya kufunga, kuomba toba, yani kuomba msamaha, lakini kusali sana, kufanya matendo ya huruma, kufanya matendo ambayo ya kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, ambao wanahitaji kupata msaada. Kwa hiyo safari ya Kwaresma huwa inaanza siku ya Jumatano ya Majivu, ikiwa ni ishara ya kwamba kimeanza kipindi ambacho ni cha safari ya siku 40, kujinyenyekeza na kuomba msamaha, kuweza kuomba kusamehewa kwa dhambi ambazo ziliweza kutendwa kwa kujua ama pasipo kujua. Lakini si Wakristo tu wa Kikatoliki peke yao ambao wanakwenda katika safari ya siku 40. Hata Wakristo wengine wa makanisa ya Kipentekoste nao pia huwa wanaifahamu Kwaresma. Anglikana pia nao wanakuwa na kipindi hiki cha Kwaresma. Lutheran wanakuwepo katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa hiyo maandalizi ya siku 40 ni maandalizi ya kuelekea katika Pasaka. Katika Ukristo, hasa kwa waumini wa kanisa Katoliki na baadhi ya makanisa mengine ya Kipentekoste na Kiorthodoksi, huanza Jumatano ya Majivu kama ambavyo nimeeleza. Sasa katika mfungo wa Kwaresma una namna ya kufungwa. Kwa kawaida ufunga kula milo kamili mara moja kwa siku, hasa watu wazima, lakini kuepuka kula nyama siku za Ijumaa za Kwaresma. Mara nyingi siku za Ijumaa za Kwaresma wengi wanaepuka kula nyama, lakini katika zile amri za kanisa ni usile nyama siku ya Ijumaa Kuu, ambapo kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu ni katika kufanya tendo ambalo ni la unyenyekevu zaidi, ambapo katika maandiko inaelezwa kwamba Yesu aliweza kusurubiwa siku ya Ijumaa Kuu, na Ijumaa Kuu hiyo kulimwagika damu. Kwa hiyo sasa ile damu iliyomwagika ni ishara ya kuonesha kwamba damu inatokana na kutoka kwenye nyama. Kwa hiyo sasa Wakristo wanaamini kwamba hiyo siku si siku sahihi ya kula nyama kwa sababu damu ilimwagika. Lakini kujinyima kitu ambacho unakipenda, mfano burudani, vinywaji fulani, mitandao ya kijamii, kama ishara ya toba, ni nidhamu ya kiroho katika kujitengeneza kwamba katika kipindi hiki ambacho umetoka ni kipindi ambacho ulikuwa ukifanya starehe, ukifanya hanasa, ukifanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kipindi cha siku 40 za Kwaresma, basi ujinyime yale uliokuwa ukiyapenda. Kwa hiyo ndio maana hata viongozi wa kiroho mara nyingi katika mafundisho yao wanasema unapojinyima kitu ambacho unachokipenda ni kutengeneza mazingira pia ya baadaye, kwamba nako pia uko unakoelekea baada ya Kwaresma, basi utakuwa umetengeneza njia nzuri ya kuyaacha hayo, ama walau hata kuyapunguza yale ambayo ulikuwa ukiyapenda sana. Lakini kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunashauriwa kusali sana na kuhudhuria katika ibada, kuongeza muda wa sala binafsi na kushiriki ibada za kanisani, kushiriki njia ya msalaba hasa katika siku za Ijumaa, na kusoma Biblia na kutafakari neno la Mungu. Katika kipindi cha Kwaresma, kama ulikuwa unasali labda kwa Jumapili unasali mara moja, unaombwa uweze kusali mara nyingi zaidi. Basi zidisha sala binafsi ili kusudi Mungu aweze kukusikiliza katika kipindi cha Kwaresma, ili kusudi sala zako ziweze kupokelewa, maana utakuwa umejinyenyekeza. Lakini katika kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha toba na matendo ya huruma. Ni kutubu dhambi zile ambazo ulizitenda kwa kujua ama pasipo kujua, ambapo katika kutubu ni kuomba msamaha, kujinyenyekeza na kutoa sadaka kuwasaidia wahitaji, kuwatembelea yatima, wafungwa, kuwatembelea wagonjwa, kuwaona hospitalini na sehemu nyingine. Lakini pia kusamehe na kuishi kwa upendo zaidi. Katika kipindi cha Kwaresma tunaagizwa tusamehe na tuishi kwa upendo zaidi. Huwezi kuwa umefunga kipindi cha kumomba Mwenyezi Mungu msamaha, halafu wewe kuna mtu ambaye alikukosea haujamsamehe, kuna mtu ambaye umekwazana naye halafu bado unaendelea kuwa na kinyongo. Hiyo inakuwa sio funga, yaani unakuwa hujafunga bali unakuwa unajidanganya tu. Katika kipindi cha Kwaresma kuna namna ambavyo mtu anatakiwa kufunga.
mtu anayetakiwa kufunga kuhakikisha kwamba amefunga kweli, si tu kufunga kwenye kutokula, yani kufunga kwenye kinywa, ama si tu kufunga mtu aonekane usoni kwamba kadhoofika. Hapana. Kipindi cha Kwaresma inabidi ukiwa umefunga uonekane kwamba ni mtu ambaye wa kawaida. Usijioneshe kwa watu kwamba umefunga, yani usijioneshe kwamba umekuwa ni mnyonge mdhaifu. Hapana. Watu wazima wanashauriwa kufunga kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 59, kufunga siku maalum kama Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu, ama hata na kufunga siku nyingine. Lakini wenye umri miaka 14 na kuendelea hujizuia kula nyama Ijumaa za Kwaresma. Lakini wagonjwa, wazee sana na wajawazito au wenye sababu maalum wanaweza kupewa ruhusa ya kutokufunga. Lakini pia lengo la Kwaresma si njaa tu, kufunga njaa tu. Hapana, bali ni kubadilika kiroho, kutubu na kujiandaa kumpokea Kristo kwa furaha katika siku ya Pasaka, ambapo siku ya Pasaka ndio siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Maandiko yameandikwa kwamba siku ya 3 alifufuka baada ya kuteswa na kusurubiwa. Kwa hiyo siku ya 3 alifufuka. Inaelezwa kwamba alifufuka katika wafu, yani alifufuka katika wale watu ambao waliokufa, yeye naye akafufuka, huyo Mwokozi ambaye ndio Masia Yesu Kristo. Kwa hiyo madhumuni ya Kwaresma kwa walio wengi huwa wanayafuata, na kwa walio wengi huwa wanayatii. Lakini sasa kuwa na muendelezo wa pale ambapo walipoanzia na kuendelea zaidi kidogo, ndio huwa inakuja kuleta maswali mengi. Lakini tunahaswa katika nyumba za ibada, katika viongozi wa kiroho huwa wanatusihi mara nyingi kwamba tukiwa tumefunga na tufunge kweli na tuendelee. Yani si tu Kwaresma, yani kipindi cha Kwaresma kikiisha ndio tunaishia hapo. Hapana, tuendelee kuwa katika hali hiyo ya kufunga, katika hali hiyo ya kusali sana, katika hali hiyo ya kuwasaidia wale wenye uhitaji, katika hali hiyo ya kuweza kuwaona wagonjwa, katika hali hiyo ya kumwomba Mungu aweze kutusamea makosa yetu, tuweze kusamea wale ambao tumekoseana nao. Katika kipindi hicho chote cha siku 40 ndio kipindi ambacho cha kujinyenyekeza zaidi, kipindi cha kuomba toba zaidi, kipindi cha kusali zaidi, ndio kipindi cha Kwaresma. Ndio maana halisi ya Kwaresma, safari ya siku 40.